number 14, I'll read verse number 2, inasema hivi. For you are a people holy to the Lord, you are God. Out of all the peoples on earth, the face of the earth, the Lord has chosen you to be his treasured possession. Oh my goodness, for you are a people holy to the Lord our God. Out of all these peoples on earth, the face of the earth, the Lord has chosen you to be his treasured possession. Ya kwamba kwa watu wote walioko ulimwengu huu, Jehova amekuchagua ukue kitu ambacho amekidhamini na kitu ambacho atakitumia. Niko na glasi ya maji hapa. Glasi hii ya maji, kuna maji ya kodani. Maji haya yako na umuhimu kwangu kwa sababu mimi ndio nikayaweka hapa. Maji haya hayawezi yakaingia ndani kama mimi sijayaweka. Na watu wengine Jehova anasema hivi, yeye ndiye amewaweka hapo kwa sababu ako na haja na wewe. Anakuhitaji, anataka kukutumia, anataka kukutuma, anataka kuanza kukufanya kile alitaka ufanyike. So katikati ya watu wote walioko ulimwenguni, katikati ya watu wengi wamejaa ulimwengu huu, Jehova anasema amekuchagua. My sister, wewe haujachagua Mungu, lakini Mungu my brother amekuchagua. Sasa watu wakae kama watu waliochaguliwa. God is in need of you. Mungu anakuhitaji na ndio amekuweka hapo kama vile nimeweka maji kwa grass. Kama Mungu hana haja na wewe, hangekuweka, hangekuhifadhi, hangekuwa na shughuli na wewe. Lakini juu Mungu ako na haja na wewe, Jehova amekuchagua. Watu wengi walikuwa wanapita, watu wengi walikuwa wameoga, watu wengi walikuwa kama wewe, watu wengi wako na masomo hata kukuliko. Lakini my brother, my sister, Mungu amekuchagua. Penina, Mungu amekuchagua. Wakamande, Jehova amekuchagua. Oh, nilisema I don't care ni nani hajakuchagua. Kama Mungu amekuchagua, hiyo inatosha. Yes, nimeona watu wanasimama na wanakosa kuchaguliwa. Kura zinakosa kutosha, lakini kura yako itatosha. Juu Mungu anasema yeye mwenyewe ndiye amekuchagua. Ni Mungu amekuchagua, sio watu, ni Mungu mwenyewe. Sasa kama ni Mungu amekuchagua, anasema katikati ya watu wengi, katikati ya mataifa, katikati ya ulimwengu mzima, ati amekuchukua akufanye kitu cha dhamana. Hey, kuna udhamana hatukuwa nao. Kuna udhamana hatukuwa nayo. Lakini kwa sababu Jehova ametuchagua, watu wa Mungu wa Kristo mnaonisikiliza, Jehova atakufanya kitu cha dhamana. Can somebody say amen? Jehova akufanya kitu cha dhamana. Mungu akufanya etresa, kitu ambacho kitawekwa vizuri, kitu ambacho kitatunzwa, kitu ambacho kitawekewa ulinzi, kitu ambacho hakitakuliwa na vitu za ulimwengu huu. Nasema katikati ya watu wengi sana wako huku, Jehova amekuchagua. Katikati ya watu waliokuwa wanakufa leo, Jehova akakuchagua. Katikati ya magonjwa yanashika watu, Mungu akakuchagua. Akasema hii na hii haitawahi tendeka kwa mtu ambaye amechagua. So usiku wa jioni ya leo, ile makosa makubwa sana inaweza ikatendeka Gladys Kariuki, ni wewe kuishi maisha kana kwamba haujachaguliwa. Watu wajue wamechaguliwa. Watu waishi maisha ya kwamba I am a chosen generation. Mimi ni mtu aliyechaguliwa katika kizazi changu. Mimi ni dada, mimi ni ndugu aliyechaguliwa. Umechaguliwa kwa nini? Kwa sababu Mungu ako na haja na wewe. Kama Mungu hana haja na wewe, hawezi akakuchagua. Lakini juu Mungu ako na haja na wewe, diposa anakuchagua. Hiyo inamaanisha haukuwa peke yako. Sira Kerugo, haukukuwa peke yako. No. Ile siku mwanadamu anazaliwa, wale wamefanya science, wanasemaga kuna ajili wangu wa begu milioni moja. Wakati ulikuwa unaingia ndani ya tumbo ya mama yako, mulikuwa mumeachiliwa mukiwa begu milioni moja. Na wengine wanasemaga zinakuwaga hata zaidi.
lakini mbegu yako ikamaneji kuingia, kumaanisha mbegu milioni 999 wanakuangaliaga. Wakati unafero Mungu, wakati ya utimizi makusudi ya Mungu, ujuage ni kuchaguliwa, umechaguliwa. Na mtu amechaguliwa ni tofauti sana na mtu amewekwa hapo. Mtu amechaguliwa unaambiwa hakuwa. Wakati Yesu aliuliza ni nani atakayeenda kwa sababu ya jambo fulani, wewe ukasimama, watu wengine wakasimama, Mungu akasema nimechagua Penina, nimechagua Kim, nimechagua Ben Kim, nimechagua fulani. Akasema kujeni. Wakati mlikusimamishwa mbele ya watu, baada ya hao wengine kuabua waketi, mkaajiriwa kuja duniani. Sasa uko ulimwengu huu kwa sababu ulifeli. Katika jina la Yesu, poleni sana kwa hiyo hitilafu. Aha, kunakuwa na hitilafu hapo kidogo ya kimitabo. Lakini don't worry, nimeweka ile ya data, sasa haitatusumbua. Sikia hili jambo. Mulisimama mkiwa wengi. Wewe ukachaguliwa miongoni mwao. So mtu ambaye amechaguliwa ukifeli, unafeli Mungu. Wakati umechaguliwa ukifeli, unafeli mwenye alikuchagua. Na jioni ya siku ya leo, nataka tukubaliane ya kwamba hatutafero Mungu, hatutafero majukumu yetu, hatutafero kufanya, kutimiza mapenzi, makusudio Mungu aliyokuwa nayo. Alikuwa wengi wamesimama, ni kama vile maandiko inasema, wakati mbinguni kulikuwa kuna ulizanwa ni nani atakayeenda kwa ajili yetu, wote walinyamaza kimya. Lakini Yesu wa kabila la Yuda akasimama. Akasema ni mimi nitaenda. Wakati Yesu alikuwa msalabani, Mungu alikuwa amenyamaza. Mpaka Yesu akasema Eloi, Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Naye Mungu alikuwa ameshikilia tu hivi. Anasema sasa aidha mtoto wangu atanifeli ama ataniletea glory. Ninatangaza jioni ya leo, hatutafeli Mungu, tutaletea Mungu utukufu. Kama Yesu Kristo alimanage kwenye msalaba, hata sisi tutamanage. Oh my sister na my brother, Jehova anasema akona haja na wewe. Mungu akona haja na wewe. Umechaguliwa, nimechaguliwa. Julie Davis, umechaguliwa. Wakati umechaguliwa, lazima utaprove ya kwamba uko mwenye alikuchagua hakufanya makosa. Mtu ambaye amechaguliwa ajuage kuna mawitnesses wanamgojeaga, wanaulizaga Mungu, bona ulikubalia fulani aende na sisi tukalitimiza makusudi yako? Oh, ninawaombea jioni ya leo, hamutafeli katika makusudio ya Mungu katika maisha yenu. Mungu anasema waambie, warudirie ya kwamba niko na haja na wao, nimewachagua, nimewachagua, niko na haja na wao. Jioni ya siku ya leo, hakuna mmoja wetu atakaye mferi Mungu hapa. Roho ya feria tunaikemea, roho ya feria haitakuwa part ya maisha yako. Pokea neema, si santel, pokea neema. Munaonisikiliza, neema inawatosha, mutaenda bali maishani, mutafanya mapenzi ya Mungu. Kuna maroho yameachiliwa ya kufanya watu wengi ando mashonolekai, watu wafanye kinyume na Mungu, watu wafanye kuaibisha Mungu. Lakini sisi na wale mnanisikiliza hapa, hatutaferi Mungu. Mapepo ya kuferi Mungu yameshindwa jioni ya leo. Kila bweha ambaye ameachiliwa ndio tukue tumechanganyikiwa, akachanganyikiwe mwenyewe. Hatutamferi Mungu wetu. Rima shaka ya ndusi. Wapendwa, Sadrak, Meshak na Abednego, wakati walikamatwa, waliapiwa msipo inama, tutawatupa kwa moto. Wakasema hata kama Mungu wetu hata tuokoa, na ijulikane mfalme ya kwamba hatutainama na hatutaabudu Mungu mwingine ijapokuwa huyo Mungu. Wakaambiwa, sorry, mnacheza? Wakasema sio kucheza. Mnajua kile kiko mbele yenu? Wakasema we are very much aware. Mfalme akaoda moto uogezwe mara saba, ukaogezwa. Lakini Sadra Kameshek Abednego wakasema liwe liwaro,
tuteseke, tusiteseke, hatutamwaibisha Mungu. Mungu ametuchagua tumsimamie wakati unaofaa na wakati ambao haufai. Mungu amekuchagua my sister, umsimamie wakati kuna mambo mema na wakati mambo mema hayapo. Mungu amekuchagua usimame kwa pande yake wakati umefurahia na wakati haujafurahia. Lakini ukisimamia Mungu gadhoni, unapoendelea kusimamia Mungu, hey, unatupakwa kwa moto na hakuna kitu moto unakufanyaga. Unatupakwa kwa moto na uwezi ukaangamizwa na moto. Ni nani atakaye waambia msikie? Kama mimi na waambia msikie, sawa, munaweza muendelea kuniandikia. Oh my God, ya kwamba Mungu wetu ataonekana kwa sababu ni yeye alituchagua. Mungu wetu atapatiana kwa sababu ni yeye amekuchagua. Mungu wako atakupigania kwa sababu ni yeye akakuchagua. Mungu wako atakulinda juu yeye ndiye amekuchagua. Wale umechaguliwa na Mungu, kuweni tayari. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Yunes Wangari, mambo ya ajabu yanatendeka. Sadra kameshe kana Bednego walionyeshana, we cannot fail God. We cannot afford to fail God. Akiwa ametuchagua. Watu wale mnanisikiliza, Jehovah anasema akona haja na wewe, na kwa sababu hiyo ndio akakuchagua. Simamia kuchaguliwa kwako. Simamia wito wako. Simamia kuchaguliwa kwako. Watu wengi wamesahau kwa nini wameitwa. Watu wengi wamechanganyikiwa, hawajui kwa nini wamechaguliwa. Lakini isikuwe hivyo katikati yetu. Sisi na nyumba zetu tutamsimamia Mungu. Sisi na maisha yetu tutafanya mapenzi ya Mungu katika maisha haya. Kuna mtu anaitwa Daniel. Daniel alikamatwa. Na Daniel alikuwa naambiwa, usikuwe unaomba vile unazoea kuomba. Naye Daniel akifikiria kuchaguliwa kwake, akaona haiwezekani. Wanaweza wajaribu kupinga maombi, wanaweza jaribu kupinga kipawa, lakini mimi sitaacha. Wengine waache, lakini sio Daniel. How I wish Jehovah atapeana watu kama Daniel. Watu ambao hamutamgeuka Mungu ati kwa sababu mambo yamekuwa makali. Grandes Karioki anasema ya mchuza by God, hallelujah, amen. Watu ambao wakiona shida mbele yao hawamkanagi Mungu wao. Daniel alisema, mufanya vile mutafanya, nimechaguliwa na Mungu. Na nikiwa nimechaguliwa, kama sio Mungu anaongea hapa, haya mambo mengine mnasema ni irrelevant. Kama sio Mungu anaongea hivyo, hao wanaongea kile wanaongea, opinions zao hazijamata sana maishani mwako. Fuata sauti ya Mungu. Fuata sauti ya Mungu. Wanadamu wataongea vibaya. Wanadamu watakudiscourage. Wanadamu watakuvunja moyo. Lakini Mungu atakuencourage. Anakuambia utatomboa. Watu wangapi wamechaguliwa jioni ya leo? Oh my God. Kuna watu wamechaguliwa. Wacha niwaonyeshe kitu iko hapa. Watu ambao wamechaguliwa wanakuwaga very special. Wanakuwaga wanajielewa ndani yao. Kuna mambo watu wengine wanafanyaga wao hawawezi wakafanya. Minister anaweza akafutwa kazi na rais, lakini rais hawezi akafuta mjumbe kazi. Mjumbe amechaguliwa na watu. Lasa labda watu wapatiane signatures na kuedwe buge. Juzi tulikuwa tunajaribu, watu wa Kirinyaga kusema watamuhagora Anne Waiguru, imeshindikana. Juu huyo mtu amekuwa amekuja kwa bar, ameingia kwa kiti through balloting. Process ya kumtoa hapo ni kubwa kidogo. Watu ambao wamekuwa nominated wanaweza kuwa anza zingine kuondolewa, sio gumu. Kama mtu ambaye alichaguliwa, watu ambao umechaguliwa, wacheni kukaa kana kwamba ni kuwekwa umewekwa hapo. No, wewe ni kuchaguliwa, ulichaguliwa. Hiyo inamaanisha kuna election ulipita na ukashinda. You are a winner. Kama ulishinda biguni wakati mlikuwa umesimama mkiwa wengi, ni nini hiyo inakuambia hawezi ukashinda hapa duniani? Na biguni ulishinda. Maandiko yanasema ni kuchaguliwa, ulichaguliwa. Katikati ya watu wengi ukachaguliwa. Hiyo inaniambia uko na roho ya kushinda ndani yako. Na kama ulishindana biguni,
hata hapa duniani uko na uwezo wa kushinda. Lakini shetani anakuja anaonyesha watu, sijui ulifanya nini, sijui ulitenda nini, sijui ukisoma ulifanya nini. Mambo yenye haina maana inakuwa inakufuganga maishani. Leo nimekuja ufuguliwe, leo nimekuja ujielewe zaidi, ujue ni kushinda ulishinda, na wewe ni mshindi. Na kama uliaza na kushinda, hautashindwa hapa katikati. Maroho ya kutushinda katikati ya shindwe. Sisi hatukuamiagi katikati, hapana. Wisi ni watu ambao tukiaza na Mungu tunamalizaga na Mungu. Tukiaza na ushindi tutamaliza na ushindi. Maandiko yanasema aliyeaza kazi jema ndani yetu atakuja kuimaliza. Kumaanisha hakuna kushindwa katikati. No. Hiyo ishindwe na ikome. Wewe hauwezi ukafeli. Jiambie na ujirudirie ya kwamba mimi sitafeli, na sitamfeli Mungu. Nitatimiza makusudi ya Mungu na maisha yangu. Na ukitangaza hivyo kila siku, maneno ya kinywa chako yatatukuza Mungu, na utaendelea na kushinda vita baada ya nyingine, vita baada ya nyingine, kwa sababu kuna Mungu biguni. There is God in heaven, na ataendelea kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Aliyeanza na wewe atamaliza na wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Judges chapter number 7 verse number 5. Judges 7, nataka niwasomee verse 4 and 5. Watu wanaweza kuniandikia hiyo. Judges 7, 4 and 5. Maandiko yanasema hivi verse 4. Wacha nione verse number 4. But the Lord said to Gideon, there are still too many men. Take them down to the water, and I will sift them out for you there. If I say, this one shall go with you, he shall go. But if I say, this one shall not go with you, he shall not go. Sikia hii. Verse number 5. So Gideon took the men down to the water. There the Lord told him, separate those who wrap the water with their tongues like a dog from those who kneel down to to drink. 300 men wrapped, with their hands to their mouths, and the rest got down their knees to drink. The Lord said to Gideon, with 300 men that I wrapped, I will save you and give the Midianites into your hands. Let all other men go, each to his own place. Hallelujah. Oh my God, powerful word there. Mungu alimkujia mtu anaitwa Gideon. Walikuwa wakashinde mahali fulani. Mungu akawachagua. Na ndio nakwambia Mungu amekuchagua kwa sababu kuna kazi yake iko mbele yako. Wakati Gideon alipochaguliwa na Mungu, wakaambiwa mtaenda. Watu ambao walijitokeza kwenda vita, wakakuja wakiwa wengi sana. Mungu akaona hakuna. Siwezi nikaenda vita na hawa watu wote. Wataona ni kama ni wigi wao. Umesaidia wakashinda. Mungu akaita mtu anaitwa Gideon kando. Akamwambia fanya hivi. Ambia wanaume wote mwende kwa mto. Na uwakomandi wakunywe maji. Lakini katikati ya hawa wanaume, kuna wenye nitachagua. Kuna wenye nitapik. Nitasema huyu ataenda na huyu hataenda. Wakati walifika kwa mto, wanaume wote walipiga magoti, wakaanza kukunywa maji kama wamepiga magoti. Lakini kuna wanaume waliinama, wakachukua maji, wakaanza kunywa hapa. Ikasemekana wanarabaraba maji hata kama umbwa. Maandiko inasema Mungu akamwambia, hawa wanaonekana wamefanya hii, waweke kando. Hao ndio utaenda na wao ushinde vita. Kumaanisha watu ambao tulikuwa na wao ni wengi, lakini sio wote wamechaguliwa. Unaweza kuwa na marafiki wengi na sio wote wamechaguliwa. Watu wengine Mungu mwenyewe alisema ni yeye atawachagua. Jiwekeni tayari kwa sababu kuchaguliwa kunaendelea. Mungu ako karibu kufanya conclusion. Mungu ako karibu kukuja na form 34A. I don't know 34B. Inayokujanga inakuwa na zile results za mwisho. Anasema by now watu ambao 2020
wametimiza makusudi yangu, ni so and so, so and so, fulani wa fulani, fulani wa fulani. Watu watashindwa haya. Kwani tulikuwa wengi tukabaki wachache, watu wa Mungu, wengi wameitwa. Lakini wachache wamechaguliwa. Ni maandiko yanasema hivyo. Wengi wameitwa kanisa yenu, lakini wachache wamechaguliwa. Are you among the number ya watu ambao wamechaguliwa? Wewe uko katikati ya watu ambao Jehova anawahesabu, wataenda vita na yeye, wata bring glory. Mungu amekuleta kwake, umletee utukufu. Jehova akusaidia ujielewe, kwa sababu kuna utukufu uko mbele. Mungu anataka ulete kwa kingdom yake. Shetani amekuwa naona hivyo, anasema hata kubali kuona wa Kristo wakiletea Mungu wao utukufu. Lakini jioni ya leo nasema, may we bring glory to our God. May you be found among those people ambao wataleta utukufu katika jina la Bwana. Usiku wa jioni ya leo, mimi sitamwaibisha Mungu. Nimekataa kumwaibisha Mungu akiwa amenichagua katikati ya watu wengi. Mtu anaitwa Gideon anaambiwa wenye watakunywa maji na mkono, hao ndio utaenda na wao. Hao wengine waambie warudi, wakashindwa hai. Mtu anasemaje watu warudi na tunaenda kupigana vita? Mungu akasema hata tumia wengi, atatumia wachache, ndio utukufu urudi kwa jina lake. Kuna mambo Mungu atafanya na wewe, sio kwa sababu ya nini, ili utukufu umrudie. Mungu anafanya hivi kwa nini? Ni kwa sababu ako na haja na wewe. Naonaga wakati wale wanariadha wanaenda kule Beijing China, wanaenda mahali kwingine marathon, wanapokuja Bahrain, wanaporudi Kenya, ama wakati mtu ameshinda ile mbio alikuwa nakibia, yeye ndiye anapewa dhahabu, sio taifa. Lakini uwaga anapewa flag ya Kenya ama ya nchi yenye ameshinda nayo, anaipeperusha, anawaonyesha ndio ameshinda, ndio kuna dhahabu. Lakini hii glory yote ni kwa ajili ya country, kwa jina la Kenya. Wapu wa Mungu, mtakaposhinda dhahabu ni zenyu, lakini utukufu ni kwa Mungu. Mtakaposhinda dhahabu ni yako, watu watakucelebrate, but all the glory inabaki kuwa ya Jehova. Jioni ya leo, wao Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, tuletee jina lake utukufu. Tutaletea jina la Mungu utukufu. Sababu hiyo ndio Mungu ametuchagua. Kama hauishi maisha ya kuletea Mungu utukufu, unaishi maisha ya kuletea Mungu aibu. Na Mungu hata kubali aibu. Mungu hata kubali kuitanishwa na aibu. Na kila maroho ya aibu haikuwa imetoka kwa Mungu. Wapendwa, Mungu anataka kuona utukufu kutoka kwa maisha yenu. Mungu anataka kuona akitukuzwa kupitia moyo wako, kupitia maisha unayoishi, kupitia mavazi unayovaa, kupitia kuongea unakoongea. Ndio sababu amekuchagua ukue na utofauti na watu wengine. Maandiko yanasema wale watakunywa maji na njia tofauti, hao ndio wataenda vita. Kumaanisha utofauti huo unawafanya Mungu awachague. Wewe sijui kama ni dada ama ndugu ambaye ako na utofauti. I don't know maongeo yako yanakaa namna gani. Lakini Mungu anafanya kazi na watu ambao wamekubali kweli na utofauti katika maisha yao. Watu ambao wamekubali waongozwe na Mungu kuleta utukufu kwake. Lakini mkiendelea kukaa bila kujijua, na Mungu alikuwa anataka mlete utukufu kwake, mtatoka dunia hii, mtafika biguni. Na mliachiwa taranta, atawauliza iko wapi taranta yangu, iko wapi mazao yake. Utaanza kusema unajua kulikuwa na corona, unajua ilienda ikafanyika. Anasema so I'm so sorry, wewe enda, lakini wenye wameniletea utukufu ikieni kwenye uzima wa milele na milele. Hauko dunia hii kwa sababu nyingi, uko duniani hii kuletea Mungu utukufu. Hauko dunia hii kwa sababu ya kujenga tu manyumba, kwa sababu ya kuoa na kuolewa, kwa sababu ya kutajirika na kuendesha magari. No, uko dunia hii pia kwa sababu ya kutafutia Mungu utukufu. Sasa jiweke tayari, Mungu anataka kukutumia. Na kama hautakuwa tayari, watu wengine watakuwa tayari.
Maandiko yanasema wakati Sauli alipoanza kujiona akiwa mzuri sana, alipoanza kujiona kwa juu sana, Mungu alikuja akamwambia Sauli, haujui, wewe nimekuchukia, wewe nimekudharau sasa, na nimejichagulia mfalme ako kichakani, mtu very handsome, na atakuja na atakureplace. Wacha niwaambie kitu, na hii huaga narudia mara nyingi. Wakati mtu anaendesha gari ama wale watu mnabebagwa na matatu, matatu zote na gari zote zinakuaga na miguu mitano. Can you agree with me? Gari zote miguu minne inakuaga pale mbele, miwili pale mbele, miwili hapa nyuma, lakini kuna mguu inafugagwa pale nyuma, na kama haijafugwa hapo nyuma inafugagwa, inawekagwa haka kwa buti hapo ndani, inaendaga imebebwa kama mzigo. Hata kuna wakati unataka kubeba mzigo lakini unasema hauwezi ukaacha spare, hiyo mguu inaitagwa spare. Kazi ya hiyo mguu inakuaga hii ya kwamba ikifika mahali mguu mmoja katika safari isikia haitaweza kuendelea, isikia ya kwamba imechunduka duko na mambo ya dunia hii, ya kwamba imetopoka, haiwezi ikaenda tena, gari inawekagwa kando, lakini sio milele, inawekagwa kando dakika kidogo. Gari itasimama dakika kidogo, utaona mwenye gari ameshuka, amerudi kwa buti, amechukua vitu kadhaa, atachukua huyu spana, atachukua jeki, atakuja atapiga gari itaenda juu, atangua hiyo mguu, ataenda buti, atukue yenye iko tayari, ataiweka na avurumishe gari yake, safari iende mbele. Watu ndio wanasimamaga, kazi ya Mungu haisimamagi. Umechaguliwa, lakini kuna replacement inakuaga hapo nyuma yako. Kuna watu wanakufuataga daily, wakitaka kuona kama utafail, waanze kutumikia Mungu. Mungu anasema kidogo, wacheni tumpatie nafasi, tuone kama atatimiza kile aliahidi atatimiza. Mungu akikosa matumaini na wewe, anasema iwekwe kando kidogo, tutafanya replacement. Hera makashaka yanduka. Ninakataa kuwa replaced. Sitakubali kumwangusha Mungu. Sitakubali kufeli. Sitakubali kuanguka. Sitakubali kutofanya kila Mungu anataka nimfanyie. Nitasimama kwa nafasi yangu sawa sawa. Nitaingia kwa kazi yangu na sitaangaliaga nyuma. Sitataka mambo yanayonirudisha nyuma yakuwe yameongoza maisha yangu. Nitaongozwa na ukweli na uwezo wa neno la Mungu mbele yangu. Wangapi mko tayari kutumika? Wangapi mnasema liwe liwalo, mtatoka hapo mkimaliza kazi yenu? Kuna miguu haibadilishagwi, inabadilishagwa ikiisha. Wakati imeisha ndio inanuliwagwa ingine. How I wish hakuna mtu atakutoa kwa nafasi yako ukiwa umechaguliwa na Mungu. Watu wameenda kanisani, watu wamekosa kujijua, wamekuwa replaced na watu wengine. Kwenye kitabu cha 1 Peter chapter number 2 verse number 9, maandika inasema hivi: But you are chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into a wonderful light. Once you are not a people, but now you are a people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Sikia. Biblia inasema ya kwamba vizuri sana verse number 9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God. Ya kwamba nyinyi ni watu ambao wamechaguliwa. Wewe sio kujichagua. Wewe sio mtu wa kawaida. Ni wewe unajibebaga kama wa kawaida. Kulingana na biguni, wewe sio mtu wa kawaida. Maandiko inasema, kuna wakati ya mkuu wa watu. I don't know mlikuwa nini. Ati kuna wakati ya mkuu wa watu. Verse number 10. Someni Bible zenyu muone. Kuna wakati ya mkuu wa watu. Sijui kama mlikuwa wanyama, sijui kama mlikuwa mawe, sijui kama mlikuwa maskini, sijui mlikuwa nini. Lakini maandiko yanasema kuna wakati ya tukuwa watu.
Unajua kuna watu wako huku na sio watu. Unamwangalia unaona hapo hakuna mtu. Kuna wakati tunataka kufanya kazi na unasikia tuko wangapi? Unasikia wanasema kama hiyo kazi mnataka tufanye. Tuko na Kimu wa Jimmy hapo, Pastor Winnie yako hapo, Frani wa Frani yako hapo, Frani yako hapo, na Kimu ingine yako hapo. Wanataja Joroge wa Wainaina. Wanasema usiweke Joroge hapo, usitaje Reverend hapo. Wanauliza kwa nini na atapatikana. Anasema huyo mtu akikuweko na kama hayuko ni the same. Kuna watu wanakuaga kazi kazini. Kuna watu wanakuaga kazi kazini. Yeye ni mtu wera wera ini. Yaani yeye ndiye kazi kubwa mtakuwa nayo kuliko kazi yenyewe. Mungu hataki watu watakuwa kazi kazini. Anataka wafanya kazi kazini. Tumejaa makanisani na watu wengi ni kazi katika kazi ya Mungu. Wao wako na mambo mengi kuliko hata injili yenyewe. Wako na wana ya dono vile nitaisema, lakini tuko na watu wako kazi kazini. Ni mzigo mzito. Mkiwa na yeye hakuna kitu ya maana mtafanya. Munaweza mkaonekana na bakubwa, na ndio Mungu anasema wale wengine warudi, atafanya kazi na watu 300. Usikue kazi kazini. Usikue mzigo kwa wafanya kazi. Kuwa kitu kitakachotumika kuletea jina la Mungu utukufu. Watu wengi wamefanya kazi ya Mungu itakuwa nzito kwa sababu wao wenyewe walichaguliwa waingie, lakini wamekuwa mzigo. Maandiko yanasema kuna wakati ujue haukuwa mtu. Kumaanisha kuna wakati haukujitabua, na kuna watu ndio wako refo hiyo, wanafaa kujitabua. Watoke kwa hiyo nafasi ya kuwa kazi kazini. Waingie kwenye watu ambao ni watenda kazi. Hey, ndio maandiko yanasema kuna wakati mtu hakuwa mtu. Juu mtu anasaidiaga watu kazi. Hayudhiki watu wananipata hapo. Mtu ambaye mnaweza mkahesabu mko na yeye, huyo mtu anaweza kuwasaidia wakati mnafanya kazi. Lakini mtu ambaye sio mtu, ati Frani yako hapo lakini kama hayuko. Biguni wanasema Frani yako duniani lakini ni kama hayuko. My God, being a burden to others, hakuna kitu kibaya kama hiyo. Being a burden. Unawahi kuona mwanajeshi wanapigana, anajiwachilia kifua, anajiachilia everywhere, anapigwa risasi na hajakufa. Hawatamuacha, wanamchukuanga, wanambeba. Mtu anaenda akiangalia maisha ya huyo askari na kuaga kwa ya huyo ame inakuaga kwa hatari kuliko wakati mwingine. Juu amebeba mtu na anastahili kulinda maisha yake. Watu wengine mlichaguliwa lakini mnakaa vibaya. Munakaa vile Mungu hajasema. Munakuwa mzigo mzito sana. Unabebwa. Na wakati umebebwa, watu wetu wanashindwa. Tutapigana saa ngapi na tutabebana saa ngapi? Tulikuja kama group. Lazima tujue vile tutakaa. Huu ufalme wa Mungu ni wa kusaidiana ndio, lakini mtu afanye kazi yake. Maandiko inasema ya kwamba siku moja Mungu akiwa mbinguni, watu wa ulimwengu wakakasirika. Wakasema huyu mzee tutamuonyesha. Ndio atajua hajui. Watu wakasema tutajenga mnara. Na mlifumilia vile naongea nikinyamaza. Saa zingine understand bavu yangu kila wakati nafanya kazi. Wanasema tutajenga mnara na huu mnara utafikia Mungu. Na tukifika kwake, unajua tutakuwa tunatumana. Ndio watatambua sisi ni akina nani. Mungu akawaangalia. Juu hata Mungu aliona hawayuko serious. Dakika kidogo wakasema tutajenga. Wakaanza kujenga, wakajenga. Kuna wale wanapika ranch, kuna wale wanaendea maji, kuna wale wanatafuta kuni, kuna wale ni mafundi, kuna wale wanaleta kokoto, kuna wale wanafanya hii ingine, kuna wale wanafuga chuma kama ilikuwa. Biblia inasema Mungu akiwa biguni, wakiwa kwa shughuli zao, wakati alifikiria aangalie dunia, alikuta mjengo yao imekuja,
watu wamekuja marathon, na ile kukuja wamekuja, Mungu alipowaangalia akasema hawa watu tukiwaachilia watameki kufika biguni. Hiyo inaniambia watu wakiwa pamoja hivi hakuna kitu hawawezi wakafanya. Watu wakikuwa pamoja hakuna mlima hawawezi wakapanda. Watu wakiwa pamoja hakuna Goliath hawawezi wakaangusha. Lakini shida iko hapa, watu wakue mzigo kwa wale wengine. Maandiko yanasema wakati walijenga wakajenga, Mungu aliona watamfikia, akasema no, sitakubali. Akaachilia languages. Wakati huo kulikuwa na language moja, akaachilia languages. Watu wakaanza kusikia mambo tofauti. Wakati unaitisha kijiko, mtu anasikia ni ugali. Unaona mtu amekuletea ugali, unamuuliza umeletea nani ugali? Nimekuitisha kijiko. Anasema hasikii hiyo lugha. Anatafuta yule wanasikilizana, wakatabaa dunia mzima. Na hivyo ndivyo tuko na makabila mengi, na hivyo ndivyo tuko na watu dunia yote. Mungu aliwatawanya dunia yote, lakini walionekana watafika biguni. Wakati watu wanajijua, hata katika kingdom ya Mungu hakuna kitu kama impossible. Wakati mtu anajijua katika ufalme wa Mungu hakuna kitu kinaweza kikamshinda. Lakini mtu ambaye hajijui anaabuagwa na watu wengine. Daudi alipojua Mungu ako na haja na yeye, alikuwa anaua mpaka wanyama, alikuwa anaua simba, alikuwa anaharibu kila kitu, na akaua Goliath kwa sababu alikuwa anajuana na Mungu na anajijua vizuri. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Who are you? Who are you? What are you supposed to do? What are you supposed to be doing in the kingdom of God? Unapaswa kuwa unafanya nini? Wagere yogo koroge ikatia. Unafaa kuwa umefika wapi? Umewahi kujiuliza hiyo maswali? Ndio wakati unatoa tithe, unaona kama umesaidia watu sana, unaona kama umesikilia kanisa sana, ujiulize hapa huko ndio unapaswa kuwa, ama hata unafaa kuwa mbele. Watu wengine hapa, ile pesa mnapata leo kulingana na Mungu, hiyo sio pesa yenu. Kulingana na wito wako, mahali huko unafaa kuwa mbele sana. Umechaguliwa ufanye nini? Umechaguliwa utende nini? May the Lord have mercy. May the Lord have mercy on us. Tunahitaji huruma za Mungu. Tunahitaji kuguswa na Mungu. Tunahitaji uponyaji. Tunahitaji kupewa nguvu. Tunahitaji kuwekwa upya maisha yetu na Mungu wetu. Kwa sababu pasipokuwa na njia, mambo ya watu wengi yataharibika. Watu wengi wataenda biguni hata Mungu akiwa amewachagua. Watakuta huko hakuna vitu vyao. Mungu anawaambia niliwachagua, lakini hamukunisimamia, hamukuniyakilisha. Kitabu cha Psalms chapter number 4, Psalms 4 verse number 3. Maandiko yanasema hivi: Know that the Lord has set apart. Know that the Lord has set apart the godly for himself. The Lord will hear when I call. Jua hii, Mungu amejiwekea watu wake pale kando. Sasa shida ni watu wa Mungu waliowekwa kando. Watu ambao Mungu anatarajia ndio watamwakilisha. Wako sawa, watasimama. Mungu anauliza, hawa ni wale watu ninagojeaga waliletee utukufu? Hawa ni wale watu nilikuwa nasema ndio timu itakayoleta victory? Hawa ndio watu ambao nilituma wakasimame na kazi yangu? Hawa ndio wale watu nilituma wakakue maitasesa? Hawa ni wale watu nilituma wakakue gospel financiers? Hawa ni wale watu nilituma wakakue waibaji? Oh, Mungu anapoangalia anaona kanisa limechanganyikiwa. Wakristo waliochaguliwa wameingia kwa mambo mengine. Mimi na Obama, Mungu anisaidie niingie katika kazi yangu. Nisiangalie ni akina nani wanatumika nitumike. Nisiangalie ni akina nani wanafanya nifanye. Wengine walibadilika Mungu kitambo. Wengine walinunuliwa na dunia hii kitambo. Wengine walijisahau. Na ndio watu unafuata, unajilinganisha na wao. My brother, labda area yenye uko peke yako. Fanyia Mungu kazi, umechaguliwa. Tumikia Mungu, umechaguliwa. Usimwaibishe wakati haujafanya vile anataka. Mungu awabariki. Wacha nikwambie hapo
kwa sababu hata mimi nahitaji kurest kidogo. Saa zingine tunafanya hii kazi vizuri na tunashukuru Mungu kwa neema, lakini mwili ni ile ile. Pastor alikuwa anahubiri mambo yake hapa, inasikiaga iko na maligo sana, mwili inakuaga na maligo, lakini naambiaga mwili yangu, upende usipende, leo tunahubiri na tutafanya kazi. Hata ikiniambia imechoka, hata ikiniambia haina nguvu, na iambia nguvu itakuja. Wacheni tuombe jioni ya leo. Baba uishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya vile umetuchagua. Asante kwa watu ambao wanajijua wakati tunafundisha mafundisho haya. Wengine ni kurara wamerara, wengine ni mambo wamekuwa yamewaoccupy maisha yao, wakasahau hawayuko duniani tu kwa sababu ya mambo yao. Jehova Mungu ishie milele, wakati kila mtu anayenisikiliza anaingia kwa kazi yake, anaingia kwa kukuletea utukufu, anafanya mambo ya kuletea jina lako utukufu, anaposimama kuitenda kazi yako na kuitekeleza, na wewe Mungu ishie milele, wasilishie neema yako, wapatie uwezo wako, waongezee nguvu zako, wapatie maarifa yako, wapatie uwezo wako Bwana, wasimame katika nafasi zao na wabarikisha mikononi mwako. Wengine wako hapa walikuwa baba wa biguni, wanajiuliza wanastahili kufanya nini, lakini jioni ya leo umetupatia majibu ya kwamba tuko dunia hii kuletea jina lako utukufu. Katika kila maeneo tutakayoingia tuletee jina lako utukufu. Na kushukuru kwa watu ambao wanazidi kujielewa na kujijua, wanapoingia kazini, Baba sifa na utukufu ni kwa jina lako, wanapotenda vile uliwatuma watende, heshima na mamlaka ni vyako, na wabarikisha kwako. Wengine hawayuko kazi, wengine wako na mahitaji mbalimbali, wengine wanaumwa na kichwa, Jehova naomba ukawaponye. Wengine ni magonjwa tofauti na hiyo, guza kila maisha, kila moyo, kila mtu Jehova, mahali popote walipo, endelea kuwanenea, endelea kuwafungua masikio na macho, kwa sababu hizo vitu mbili ziko na maana sana katika ufalme wako. Na kushukuru kwa instruments of hope, mambo yenye unatenda Jehova, hata sisi tunasangaa. Tunakushukuru Baba yetu kwa mioyo iliyookoka, kwa watu ambao wameponywa, watu ambao wamerejeshewa, watu ambao wamebarikiwa kupitia mitandao hii, watu ambao usimama na kazi hii yako, usiwasahau Jehova. Wale wananunuaga bados, wale wanajitoleaga tuendelee mbele, Jehova usije ukasahau na maisha yao. Asante kwa kila mmoja wetu, zidi kutubariki na uzidi kutuongoza, nasi utusaidie tusimame katika nafasi zetu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na tunaamini, mtu aseme amen. Can somebody say amen? Watu wajiite mkutano.